Takriban miaka 4,000 iliyopita, Bwana alitoa ahadi kwa wazao wa Abrahamu. Ahadi hizo zilijumuisha ardhi tunayoijua leo kama Israeli. Sasa katika hatua hii ya masomo yetu kupitia kitabu cha Ezekieli, watu wa Kiyahudi hawako tena katika ile ardhi ya ahadi. Wako uhamishoni katika nchi ya Babeli. Nchi yao ya asili imeharibiwa kabisa. Yerusalemu imechomwa moto hadi chini. Lakini ingawa hali hiyo inaonekana mbaya na inaonekana haiwezekani ahadi za Mungu kutimia, Ezekieli anaanza kutabiri kuhusu mustakabali mzuri wa Israeli katika hii ardhi ya ahadi. Unabii wa Ezekieli sura ya 38 na sura ya 39 unatoa uhakikisho wa kimungu kwamba hatimaye Israeli itamiliki ardhi hii milele. Hawajamiliki bado, lakini siku moja wataimiliki. Sasa sura hizi zinatuelezea uvamizi wa baadaye wa Israeli na ulinzi wa kimiujiza wa Mungu kwa watu wake wateule. Huu ni unabii wa kushangaza hapa, lakini unazua maswali kadhaa. Swali la kwanza ni hili lote linatokea lini? Naam, hapa chini katika mstari wa 8 wa sura ya 38 tunaambiwa linatokea katika miaka ya baadaye au siku za mwisho. Mstari wa 16 unaeleza hivyo. Sasa hii inatuonyesha nyakati za mwisho. Kwa kuwa hakuna kitu katika historia kinacholingana na kilichoelezwa hapa, tunajua bado ni ya baadaye. Lakini sawa, lini? Katika siku zijazo. Naam, mstari wa 8 unatueleza kwamba inatokea wakati Israeli watakapoishi kwa usalama katika nchi yao. Kwa hivyo, rejeleo hili la vita hapa katika sura hii linaelezea vita vya mwisho vya Amagedoni? Hapana, haifanyi hivyo. Wala si uasi unaoongozwa na Shetani ulioelezewa katika Ufunuo sura ya 20, ingawa tunapata majina ya Gogu na Magogu uko na hapa katika Ezekieli 38. Naam, hebu ni kusaidie kwa kusimama kwa muda mfupi hapa na kuweka wazi kile ninachoamini ni mpangilio sahihi wa mpango wa Mungu kwa nyakati za mwisho na wakati vita hivi vilivyotajwa hapa katika Ezekieli sura ya 38 vitakavyofaa katika picha hiyo. Kwanza, Bwana Yesu atakuja mawinguni kwa ajili ya kanisa lake, yaani waumini wote waliozaliwa mara ya pili wa enzi hii ya kanisa tunayoishi sasa, ambayo imekuwa ikiendelea kwa miaka 2000 iliyopita tangu kanisa lilipoundwa siku ya Pentekoste katika Matendo sura ya 2. Waumini hao ambao wamekufa wakati wa enzi ya kanisa watafufuliwa miili yao kutoka kwa wafu na kuunganishwa tena na roho zao ambazo zimekuwa na Bwana wakati wote huu. Kisha Paulo anaandika katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 kwamba waumini wote waliobaki ambao bado wako hai wakati huo watanyakuliwa kutoka duniani kuungana na Bwana mawinguni na kuchukuliwa kwenda kwenye nyumba ya Baba mbinguni. Tunawita tukio hilo unyakuo, na linaweza kutokea wakati wowote. Inaweza kutokea leo. Sasa, ufuatia unyakuo, kutakuwa na kipindi cha miaka 7 tunachokiita dhiki. Itakuwa ni wakati ambapo Mungu ataleta hukumu za kutisha juu ya dunia, anapoandaa njia kwa ajili ya ufalme wa milenia wa Kristo, ambao utakuja baada ya dhiki. Hapo ndipo Kristo atarudi, na wakati huu si mawinguni, bali atarudi moja kwa moja duniani. Kulingana na Ufunuo sura ya 20, wanaharudi duniani kwa ajili ya waumini. Wakati tunapomfikiria Yesu kama Yohana anavyomwelezea katika Ufunuo 20, akirudi na waumini, na hiyo ni kwa sababu waumini waliokombolewa, kanisa, tayari liko pamoja naye. Sasa kipindi cha dhiki ambacho tena kinafuata unyakuo hakianzi na vita, hakianzi na uharibifu au mateso. Kwa kweli inaanza na kiongozi mwenye nguvu wa dunia akijitokeza kwenye ulingo, na tunamjua kama mpinga Kristo, na yeye awali analeta amani. Anafanya agano linaloipa Israeli usalama katika nchi yao. Sasa atavunja agano hilo katikati ya kipindi cha dhiki. Lakini wakati wa mwanzo wa dhiki, Israeli itafurahia kipindi cha wakati ambapo wataishi kwa usalama katika nchi yao. Na naamini ni katika kipindi hiki cha utulivu, mwanzoni mwa dhiki, ambapo shambulio
vita vilivyoelezewa hapa katika Ezekieli sura ya 38 vinatokea. Kwa njia, shambulio hili linahusiana na farasi mwekundu aliyetajwa katika Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 4, farasi anayesababisha kipindi kifupi cha vita dhidi ya Israeli. Sasa swali linalofuata kujibu litakuwa hili: ni nani hapa katika Ezekieli 38 anayeshambulia Israeli? Vema, mistari 6 ya kwanza ya Ezekieli sura ya 38 inatupa jibu. Ni muungano wa mataifa yanayoungana kuvamia Israeli, na majina mengi haya kwa kweli siyo ya kawaida kwetu leo. Tunaambiwa hapa katika mstari wa pili kwamba kiongozi atakuwa Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Mesheki na Tubali. Vema, wanatoka kaskazini kulingana na mstari wa 6, naamini nchi tunayoijua leo kama Urusi. Huko kaskazini mwa Israeli inawakilishwa na Gogu na Magogu. Mataifa mengine yanayoungana katika uvamizi ni Wajemi, hii ni Irani ya kisasa, na Kushi, hii ni Sudani ya kisasa, pamoja na Uturuki ya kisasa. Haya yataunda muungano na kuandamana dhidi ya Israeli. Sasa hapa kuna swali jingine. Nini kusudi la uvamizi huu? Vema, wacha nikwambie kwa uwazi kabisa, leo dini ya Uislamu inatawala katika nchi nyingi zilizotajwa hapa ambazo zitavamia Israeli. Uislamu una uadui wa muda mrefu dhidi ya Israeli, na bila shaka wanaongozwa na dini yao. Lakini kuna zaidi ya dini tu. Kwa kweli, mstari wa 12 unatueleza kwamba wanataka kuchukua nyara na ubeba mateka. Kwa maneno mengine, wanatamani utajiri wa Israeli ambao hata leo, wapendwa, ni mkubwa zaidi kuliko mataifa yanayowazunguka. Lakini kuna sababu nyingine ya shambulio hili, na hiyo imefunuliwa tena hapa katika unabii wa Ezekieli. Bwana anasema kwa mataifa haya hapa katika mstari wa 16, nitawaleta dhidi ya nchi yangu. Tazama, hii yote ni sehemu ya mpango wa Mungu. Lengo si tu kuirudisha Israeli kwake, lakini anasema hapa katika mstari wa 16 kwamba lengo lake linajumuisha hili, ili mataifa yanijue hata kupitia kwako, ewe Gogu, nitathibitisha utakatifu wangu mbele ya macho yao. Unaona, itakuwa kupitia ulinzi wa kimuujiza wa Mungu kwa Israeli katika shambulio hili ambapo mataifa haya yatapewa ushuhuda mwingine usiopingika wa nguvu na utakatifu wa Mungu. Sawa, kuna swali la 4 tunalohitaji kushughulikia, nalo ni hili: matokeo ya uvamizi huu ni yapi? Na maandiko yako wazi sana kuhusu hili. Bwana anasema hapa katika mstari wa 19 hadi mstari wa 22, katika hasira yangu inayowaka natangaza, siku hiyo kutakuwa na tetemeko kubwa la ardhi katika nchi ya Israeli, na watu wote walio juu ya uso wa dunia watatetemeka mbele ya uwepo wangu. Na milima itatupwa chini, na miamba itaanguka, na kila ukuta utaanguka chini. Nitaamuru upanga dhidi ya Gogu juu ya milima yangu yote, asema Bwana Mungu. Upanga wa kila mtu utakuwa dhidi ya ndugu yake. Kwa tauni na umwagaji damu nitaingia katika hukumu naye, na nitamnyeshea yeye na makundi yake na watu wengi walio pamoja naye mvua kubwa na mawe ya mvua ya mawe, moto na kiberiti. Kwa maneno mengine, uharibifu kamili wa muungano huu wa adui utakuwa na athari kubwa kwa Israeli mwenyewe. Kwa kweli, tunasoma hapa katika sura ya 39 aya ya 22, nyumba ya Israeli itajua kwamba mimi ni Bwana Mungu wao tangu siku hiyo na kuendelea. Wacha nikuambie, Israeli itapitia ufufuo wa kitaifa na kuja kuamini neno la Mungu na hatimaye kuamini kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo ndiye kweli Masihi wao wa kweli. Kwa hivyo sura ya 39 sasa inamalizika na kukusanywa tena kwa mwisho kwa Israeli mwishoni mwa dhiki, na kwa njia hii inalingana kikamilifu na kurudi kwa Yesu Kristo duniani kuanzisha ufalme wake wa milenia. Kwa kweli, Mungu anasema hapa katika aya ya 29, nitamimina roho yangu juu ya nyumba ya Israeli.
Je, unaweza kufikiria tukio hili la mwisho wakati taifa la Israeli linapomkaribisha Masihi wao anaposhuka taratibu duniani kuanzisha ufalme wake? Huu ndio hatima ya utukufu wa Israeli iliyoelezewa hapa katika sura hizi. Sasa basi, wakati huo huo, Ezekieli anatabiri kwamba Israeli itakabiliwa na mateso zaidi na kutawanyika katika karne zijazo, lakini wanaweza kuwa na uhakika kwamba mwishowe ahadi ya Mungu itatimia kikamilifu na milele. Wapendwa, makusudi ya Mungu katika historia ya binadamu ya zamani, ya sasa na ya baadaye ni kuleta utukufu kwake mwenyewe wakati watu wanapotambua kwamba yeye ndiye Bwana wa ulimwengu. Sasa sijui unachopitia leo, rafiki yangu, lakini sitaki usahau. Sidhani Mungu anataka tusahau. Ndiyo maana ametupa vitabu kama Ezekieli. Usisahau siku inayokuja ambapo kila goti litapiga magoti na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, wakati atakapotawala kwenye kiti chake cha enzi siku moja katika ufalme wake. Kwa hivyo, hebu tufanye iwe kusudi letu katika kila tunalofanya kumtukuza yeye na kutangaza kwa ulimwengu wetu kwamba yeye ni Bwana wa maisha yetu leo. Basi hadi safari yetu ya hekima inayofuata, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.